toka baba aondoke. Maisha yeye amebaki asivyoeleweka. Ila nashukuru sana mama. Kuna upuzi unafanyaga eh? Taarifa hizi lazima zimfikie bosi. Kateni ni huyu mwanangu huyu? Ndio, sio kateni mwingine. Bali kateni yeye atakuwa ni mgeni. Unakumbuka yule kijana uliyempata na binti yangu? Ndio, namkumbuka. Unakumbuka anapoishi ama ulipomuona? Unakaza na kukufuatia. Je, kuna uwezo wa kufanya mauaji? Tunaua, tunateketeza na pia tunateka watu nyara. Zia tulete kichwa chake. Hivi mnaakili kweli? Niliwatuma kichwa cha yule kijana maskini. Huyu tunamtumia kama chombo cha kupata yule kijana ili tutekeleze kazi yako vyema.